Mechi ya leo itakwenda kuwa nzuri kulingana na timu zote mbili na falsafa zao za mchezo. Ukizungumzia kama Mbeya City falsafa yake ni speed, yani ni watu ambao wanacheza high, yani muda wote wanakimbizana. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri kwa sababu tunatarajia pia magoli yatakuwa mengi. Kwa sababu ukicheki kama Yanga ni timu ambayo kwa sasa inacheza low pressure, yani ipo chini kidogo pressure yake kwenye uchezaji inavyoanza, ila next mbele kabisa, yani labda unaweza ukacheka dakika 60 hivi ndio unaona labda wanakuwa na nguvu ya kucheza. Sasa sijajua tatizo ni nini hapa katikati, labda ni rotation ya kikosi maybe, au labda ni approach ya mchezo ambayo kocha anakuja nayo. Unajua kila kocha ana approach yake. Tumeshuhudia makocha mbalimbali kwenye approach zao za mchezo kwa Yanga. Tunaona huyu sasa hivi approach yake ya mchezo ni kwamba anaanza low, next anakuja kwa high. Bana, kwa leo tiketi yako unaitupa wapi na receipt yako unaitoaje? Mimi kwenye mimi wacha nizungumzie betting. Kwa wanangu wa mikeka. Bwana, magoli 3 anatoka hapo. Ila goli muhimu. Kwa hiyo tutaangalia. Goli linatoka. Ila 3 anatoka mechi nzima. Inaweza kuwa 2-1. Hebu mzungumzie Mbeya City kidogo. Amepanda daraja sasa hivi, unaonaje moto wake? Amepanda daraja. Mbeya City amepanda daraja. Na Mbeya City kwa sasa ni moja kati ya timu ambayo yani sio kwa sasa, tangu zamani mfumo wao uchezaji haujawahi kubadilika. Ni vile vile. Yani wanacheza muda wote, wana nguvu, wanapeleka pressure kwa timu pinzani, yani moto wao ni ule yani hawajawahi kubadilika, ila tu ni hapa mwanzoni kama naona kama ameanza labda vibaya, ila ni mwanzo tu wa ligi kwa sababu ndo kwanza wamekuja kwenye aneliu. Kwa muda mrefu kidogo walikuwa nje ya ligi kuu, kwa sasa wamefika. Hii inaitwa karibisha mgeni, kwa hiyo leo watafanya vizuri zaidi. Bado achana, tugusie kidogo kwenye hizi big 4 hizi timu 4. Hapa namzungumzia Simba, Yanga, Singida Black Stars pamoja na Azam. Nilitegemea utahitaja hiyo timu sababu ni Azam ndo watu wa muhimu hao. Kwanza kabisa acha nizungumzie kidogo kwenye kimataifa hapo. Ndio. Ukizungumzia Singida. Ndio. Singida bwana ni watu wa maana kabisa. Ndio. Ni watu ambao wanafanya vitu vinaonekana. Kwa sababu Singida kuna baadhi ya wachezaji walionekana kwenye timu zingine kama hawafai hivi. Ila Singida wakafanya kama kuwaokota hivi. Sasa hivi yanaonekana wamechukua Kagame sijui. Wamechukua wanakombe bwana. Wale watu na kocha wao ule nani? Gamondi. Mtu muhimu kabisa. Kwa hiyo wana kocha mkubwa na wana wachezaji wakubwa wenye uwezo, kina Aucho pale kati. Mbele kule kina Kibabage. Kule unaenda kukutana na kina Maarufu Chakei. Watu wa muhimu kabisa hao, watu wanafanya mchezo unakuwa mgumu mwanzo mwisho. Kuna mtu mzoa kulainisha mpira pale Chama, mguu kijiko. Safi kabisa, mtu wa maana, mtu wa mpira. Boli inatembea. Pia ukizungumzia labda kama Azam sasa hivi na kikosi. Tunazungumzia timu yako sasa. Hapa nazungumzia timu yangu. Azam ina kikosi. Benchi la ufundi. Mimi naweza nikasema kwamba timu yenye benchi la ufundi bora Tanzania kwa sasa. Yani benchi la ufundi bora kwa sababu wewe ukiangalia mtu kama Ibenge mwenyewe unamjua, historia yake mwenyewe unaijua, mtu mkubwa, mtu mzito. Kwenye swala la mpira ana uwezo mkubwa wa kufundisha, na kama ukiangalia Azam ya miaka iliyopita na Azam hii ina tofauti kwa sababu Azam kama miaka iliyopita ilikuwa mechi ya kwanza tu, ya pili kimataifa away. Ila sasa twende kwa Simba. Ndugu zangu. Watu wa Kariakoo, watu wa muhimu. Bwana, Simba ni timu kubwa, ila kwa sasa ukubwa wao kama umeshuka kwa kiasi kikubwa kulingana na, mimi naamini kulingana na kikosi chenyewe. Kwa sababu pale kwa kile kikosi hata umlete kocha nani uongo. Kwa sababu kikosi ukiangalia wachezaji wengi, yani wachezaji wengi mtu anacheza, yani anacheza tu, yani mradi kacheza. Unajua? Katikati pale watu wanajichezea tu. Kuna yule nani aua mchezaji wao ambaye wenyewe wanamwamini mchezaji mzuri, lakini ana ule, unajua kuna umuhimu ukiwa kama namba 10 kuna vitu vyako unataka kuvifanya. Mambo yasiwe mengi. Mpira umedondoka, piga kirungu golini. Fanya vitu vya muhimu kwa wakati sahihi. Unajua? Unakuta mtu kama Mpanzo anakimbia tu.
huko sijui kibudia na kimbia. Kwa hawana wale watu ambao labda kama zamani kina wale sijui kina nani walivyokuwa wanafanya vitu vya muhimu. Wakina Chama kama Chama kopo sasa hivi nilikuwa anawasaidia, ila mambo ya dharau. Mambo yao ya dharau sasa hivi Chama anaonekana mtu wa ovyo, lakini huko anawaka. Mtu wa muhimu. Anawakumbusha kwamba mimi ni Chama. Kaja Yanga pale kaipa ubingwa. Kaenda Yanga makombe 5. Kwa sasa uwezo kumdharau mtu kama Chama, ila wao mambo yao dharau Chama hayupo. Chama angekuwa pale angekuwa shafanya wonders sana. Wewe angalia kuna chance clear ambazo anazipata yule mtoto wa Aua yule. Kwa Chama zile chances zilikuwa kipindi kile alikuwa anakosa zile. Mipira ikidondoka piga kirungu, fanya vitu muhimu kwa wakati sahihi. Mtu anafanya vitu vinakuwa vigumu kwa muda, yani vitu rahisi anafanya vinakuwa vigumu. Mpira huwezi kuwa hivyo. Mimi kama mimi pale kwa msimu unavomalizika, mimi nitaendelea kubishana na Yanga. Yanga atabaki pale juu, mimi nitakuja pale namba 2 pale. Nitaendelea kubisha. Mimi nitaendelea kubisha namba 2 pale. Ila huyu ndugu yangu huyu Yanga Simba kama namuona nafasi ya 4 inamuita hiyo. Simba huyo. Nafasi ya 4 haina muita. Kama anaendelea kufanya mchezo hataweza kufunga hata Singida. Na sio Singida tu. Kwenye hii ligi kuna timu za kwa kwake ngumu kuzifunga. Unakutana na watu wamepagawa kwa kina Dodoma Jiji sio kina nani. Watu wameshindikana. Watu hawaelewi wanataka pointi 3. Watu wamenusulika kushuka daraja. Watu wamenusulika kushuka daraja huko. Sasa hivi unapigwa kama ngoma, hawakuangalie nani? Wewe nani? Kwa hiyo mtu pange kwa Yanga 1 2 Azam. Ndio. 3 Singida hapo. Lazima niwaweke watu muhimu. Alafu namba 4 ndo anamaliza ndio. Akifanya masiara anaweza kashuka kabisa. Hapo kwenye namba 4 hapo. Yaani ana shida. Namba 4 yenyewe hapo anaweza. Namba 4 hapo. Unaweza kushangaa namba 4 yenyewe anaweza kaikosa. Kina Tabora sijui kina TRA watu wamepagawa sasa hivi wanafanya vitu vya muhimu. Sasa wewe mtu unataka mambo yako ukubwa wa zamani. Ukubwa wa zamani haupo, mpira haupo hivyo. Sasa hivi watu wanacheza mpira hawataki ukubwa. Mimi nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi kwenye soka watu wanashajua soka inalipa. Hata wachezaji sio kina Ndambura wanavyofanya vizuri. Umeelewa? Wanajua kabisa soka linalipa. Angalia Mzize leo analipwa bei gani? Mchezaji mzawa analipwa pesa nyingi. Milioni 45 siji milioni 40. Umeona, kwa mwezi mtu anakula. Umeelewa? Kwa hiyo hata hizi timu ndogo uwezi ukawaletea masiala wanapokuwa ndani ya uwanja.